wangalisi wananya wae komoro news makatidi ya niwa yongir kiparao harma iporo ya mali kumumbanguma malaika o iporo ino banga mbiru wae cyclone kenet harma imasiwa yati ya komoro ama cyclone kenet ikailishi athari nziyo harma iporo ya mali neni mkutu huo wae iporo ino aziki utiza hei daula wane mbiyo iliwa pange namna iliwa shinde iporo ino wa shinde wairekebise nede wuna iwananya wae mashinwa armai entreprise ya CGC iliwa che wa shinde warengelete iporo ino ata ipe na isura zayo zihazi nge zedele yao kamilishia banda ikao bahanu ikao wakamanjia atari wandana urengelezwa kabisa babo dwa simone tani definition za ikihazi namna ikao za renga mfu haruma zinya katujino na izihazi zinyo ziandisa rangu itarehi 14 ya umezi wa Februari ma 2021 na zonge siendele yao haundo haruma ilisiwa la mali umonesa nina katizino yeporo ya mali itonda na uchiwe mautajio ya hei ni wakazi harumai kinamna namna ikao ni antreprizino wa jonda na urengeleza na uchia swana yeporo ino ataishinde ikamilishe haundo wananya wa hei komoro news wasi karna ulicha zidiki zatu ili uunishia ni zilio haruma ilisiwa la mwali na zozirendeshi hao maendeleo shahidi wa mashuhudi dongo zishuhudia maizio na ziambilwe mba ari yode mana usikuwa leo raji rapuwa zingaita za mingu za tu ili riche haruma iporo ino riche rimone teni namna ikihazi ikawo ziendele yao wananya wahe antreprise wabano waendele yao na ziazi mpandamana na urekebisha haundo yore unao staratibu namna ikao ziendele yao mahala iporo ikao ya kakutuhade zoni zinovano de kushinda wa sante kushinda waona amba iporo ino ikaikutuha namna jazi zino za rengelezwa haundo simunu shiani uka iporo ika yantalishi ha harumazi kote ino ma bloku ya nomu yao na wabano cyclone kenet ika o akanji ya babo ahunua babo pia rengi alawa gero nas judi ika o zafanyishi ha harumazi hazizino bano ika wajibu usikuwa leo remunishe nizo kazi hazi zingi ya nziani na zonge ziendeleao haundo vuka jojo yani foro langi ya moniho maji ya kudongo ngia uho lenge unawo ima blok namna ikawo ya hintiwa haundo atakushinda wa sante vale ikawo waka wavwama humizwa atakushinda wa watanabahi mbaba hano ikawo wakabangia athar shukura gere shukuri yao na uhimidia namna ilisiwa la mwali imaendeleo yandao haundo ya katizino gere tengelea dhamana mzamani ikawa wakadhaminishwa ilo justiki ilia jarumishe namna ikawa aona ziazizino za fanshia wanasaidi ribenze urunushie nyakati zino waubwa mana wa logistiki mzamani gabasa nungu na daraja zangine za harumal daholino ribenze urunushie namna waona ziazizino ziendele yao haruma upezo wa mato wa kiurengeleza nro ugezifanyishia wana maje marabani
Shabani Grace Mwaiti. Yazi kwenye dia ondo wa uzuri, mana karaka na choma na embani dia kanini habari, nisimba jambia teru jefanyu wata kusi, kusi wuna kusi maizi mbabana banvoka wa nenyeha, wacha nguwa ingidao na mbabunu tina nguwa nangere zao, wapasa nungu hisi mba iporu kame munge i uresta iti, kani munge hisi mba kula chano kufanyishu wa haziyama na enza, eni enza jirima, na waka wati shabicha nungu tapasa nungu wafanyo zukinifuhu na runga iporu, wabu mbu nyesi kame mba i sirikati nge risaidi yao haina mna ya nasimu wa risaidi. Babu, zuri zangu niko sana uleke mba nimba, kapsina tangu warumai poru, poru paisha umuwaka minya pia irisa irengele tuwa nge njema, kawalisha nguwa ngetao na rumazi kote pia wa ese wa orengele zi njema kamu warengi. Atangura kinisho mba kapsima rikabu joja ije antualishihe mba i, ireme haruma mavesi, itambali yao. Wari, riambilu wabana mba haruma jotu wa muwa wabana watuja jangetia mbafuni, mba kainoka mba marikabu tina kasikuwa ufanyasi mba na machi yako. Dia apa sana kapa korang dekat rumah kapa kapa semua pakai ada tamu. Babu tamu sih, siapa sana kapa tamu? No biar bayi mereka pun ba tujuh bahu kapu dekat sih. Babu engkau ada rumah kapa ada rumah tuh tuh semua. Ibu tuh jangan kecil bana. Babu deh tuh kapa mereka buka sih nama maju apa maju aja ya. Kita kapa tuh panjang. Rongodi jo shinda ube wakazi zira ai zaharman vahe maendeleano. Wandu wa yatu ngeni haundo. Yani makali mandarini ujo shinda ube wakazi. Wakazi wa mwadi. Doka mtu waambiwe ama mwambiwe kazi wa mwadi mba wakimakini mana kila nunguraambiwa si mwamba wewe yuka inofanyiwa. Besi ya no mazongo muna mba rindi ya njani kerefanyiwa hasi eporo. Kwa wabu na mkenata matina murasure ni bawami na mnazi dosye pia za eporo. Na mtonena kekasi pia. Wami kwa mana arume pore mwadi. Wabu na murasure ni baiporo ngefanyiwa wani yadu mba wani ngefanyiwa. Na hiyo chofanyiwa ilise mjomone bakori kanyo pakisina tamu sena. Marhaba menji wana saidi Jerushukur yao. Kwa joshinda basi waronesa mahala ikawo wakaba izoni ikawo yaka ya antwalishiha mahala yaka denyo ya denyo wano siya mungono takusta takusta hake baino kuri yaka ya yaka na problemu wano wani wana kwa waka mkwania kwa waka waka kwa mkwania kwa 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 waka kwa Maraba menji wena saiti. Zinyakati sino de mwone sani uka nekari dungu umdondo unu ngerishukao kwa muna alama alama mauri njeu njeu zilio hao uho mahala ikao waka na mazozo mazozo yani neka uvingili gari ngu heyo au ngundu hamidu ukojua udongo ndana ubate na uku kwaka na gobo haima gama ikao ya kahuno biaba saino Nrungi ndujahe hai namna ikawo ya lazimu. Ziazi kaza kamilisha pia. Bingi zindao mbavi ambavi. Wabu aina wakati. Ritudungo jena mwonishiani. Ziazi zino. Na umabiani yuka wananya wahe Komoro, Komoro News. Mwabano ili wa shinde wa mwonishieni. Zihabari za izi maendeleosoni. Nana zangine ikawo zilio na mana na manufa. Karna ulisha tujuru mwonishiani. Na wasi utengelia baundi za madhomana ili rendera wa hoji ili washinde warire baundi za makalima namna ikao wa joshinda watekeleze zifikira zao haruma umvawa hei imaendeleo nyakati zino ngero nauka Imajinga ndao na uhadza Babo Zindongo mtona na uzihisi ndo Ijura haka rala wa haruma iporo ya Ya mwali Ikao ya keti uno mjini Mbangoma Mala ikao orkumonisa ni Izihazi
ili nyino redu nga bano fikiri yondi ile mbavi yondi ile mbavi na imri kauri mtsaho bano alio e komanda du port ili rishindere ripare bandi za makalima zahe wasinyeri vanu haumunishi yani zi habari namna ikao zilio huno harmoiporo ya mwali dina mayo wana mawahi komoro komoro news ngir singelia mbavi shalakini ngir ndao mbio mbavi de mc shangai ngir singelia au harmai zoni no vano bandi ka zimarkabu zine na watu alishia au ngir tsao zi change peinture zonda na ubolezo vano ilizi zifanywa usonaifu haundro zirengeli andro bosa iyo zijazi shukidwa haufanya izi hazi mbali na mbali ngeru nao ngeru nao ino bushura lher ino bushura lher yevano ili jifalakatewe irengelezwe haundro bosa iyo dongo indilia na ii il safara mbal nambal Oh, c'est bon. Ça c'est. Ça c'est. Okay. Il va pas. Narbi kamba. Narbi kamba. Wan yo la sam pare chef. Narbi kamba. Narbi kamba. Sam pare la bu chef. Narbi kamba. Mais ndo tu la. Ah, galera. Okay. Wana mawahi komoro komoro news dina maikaura ramwelezani na katizino komanda Arseni ikao karashinda rambahatisha zinya katizino abo basi ukamilisha mahadisi yatu bano hau ujaonana harma wakati wengine na barnama jizangine ikao zijona na uri njiamana insha Allah.